Ngoja uone hapa mafuta ambayo nimetumia kwa muda mrefu kidogo. Okay, ni losheni ambayo ilikuwa inanisaidia kunolishi mwili wangu. Nimegundua na titanium dioxide. This one kusoma kwenye ingredient utaiona hii hapa. Okay, titanium dioxide. You guys, nilisema ni chanzo cha cancer and everything. Unajua wanawake wengi wamekuwa wanatumia hizi bidhaa, sio makeup, rangi za kucha, wanatumia mascara, wanatumia dawa za thyroid, za fluoride. Inasababisha matatizo mengi sana, mvurugiko wa kitu kingine inasababisha matatizo ya upumuaji. Mtu unakuta ana asthma, ana pumu, lakini bado anapata kikozi cha muda mrefu, lakini bado anaamini dawa zinamsaidia na haamini kwenye kinachopaka kinamletea matatizo. Haya ni mafuta ya kawaida inaitwa Vaseline for Men. Inasababisha kansa ya mapafu pia. Okay? Hiyo pumu, hizo inhaler unazotumia sio mwisho mzuri, hazina mwisho mzuri hata kidogo. Kuna siku utazitumia hazitofanya kazi, utashindwa kuhema, unakwenda. Okay? Inasababisha matatizo ya tumbo. Sawa, mtu una vidonda vya tumbo, una lot confirmation, una acid, lakini uamini kwamba kinachopaka kwenye ngozi yako, kwa ngozi yako ni organ ina absorb na inakitunza. Hii zipo sana kwenye sunscreen. Nilishaelezea pia hii titanium dioxide ipo kwenye Babish pia. Big D ambazo wewe unakula, unaamini zinasaidia ku refresh mdomo wangu, yani kila kitu. Hicho kitu ni kibaya sana. Na kama tunahitaji kubadilika for real, kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko tunavyofikiria. Sikia, hizi ingredient hii, okay, ni chanzo cha endocrine disruptor. Ni inasababisha mvurugo wa homoni. Utapata period mbaya, utapata period maumivu, utapata fibroids, utapata asthma, utapata matatizo ya thyroid, matatizo ya figo, okay, matatizo yako kutopungua, hutopata watoto, matatizo ya uzazi, utakosa hamu ya tendo la ndoa, ukipata mimba itatoka, sometimes utaambia PCOS iko juu, na kila kitu kiko hovyo, lakini huamini kabisa. Kwa hiyo rangi ya kucha na upaka, kwa hiyo makeup unayotumia, hiyo dawa ya meno yenye fluoride unayotumia, hayo mascara na makeup ambayo unapaka kila siku kwenye sherehe za watu, ni kila kitu, huamini kama anakusaidia. Hizo lotion unazotumia, hizo sunscreen unazotumia zina matatizo, yani hautoamini mpaka kesho. Okay? Lakini wanawake ni watu ambao wamekuwa targeted sana, na ni watu ambao wanaongezwa sana na hisia. Okay? Yani kama mtu rangi yake kumwambia pake mafuta ya nazi na arekebishe chakula chake, haamini, anataka shortcut.